Hapa ndiko decoration mbalimbali zenye quality ya Italy na Uturuki zinafanyika. Lulosa Deco Plus, tiles zenye muonekano wa tungstone. In interior decoration, Prestige, Pearl, Paras, Mari Marito. Licha huduma zote hizi, ili kuongeza furaha kwa watu, mashine hii mpya na kisasa yenye uwezo kuchanganya Mari Marito na rangi tofauti tofauti, silky na weather guard kwa kompyuta. Famari Store iliyopo Iringa mjini Kalenga Motel ni mwanga, furahia chaguo lako. Kwa mawasiliano 0688191991 au 0753142853. Famari Store, color your world.